Msemaji wa serikali Isaac Mwaura anatarajiwa katika eneo la Nduru huko Kisumu kutoa msaada kwa waathiriwa wa mafuriko. Vijiji vitatu katika eneo hilo vimegubikwa na maji, huku serikali ya kaunti ikisema kuwa watu 600 wamekosa makao. Mafuriko katika kaunti ya Kisumu yalianza baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake. Kutoa kwa serikali, kwa sababu jaya ya leo inafaa kushibishwa leo, sio kesho. Ama namna gani? Siko sawa hivyo? Jodala wa iko sawa hivyo? Pia niko na salamu ya Profesa Anyang' Nyong'o. Profesa Anyang' Nyong'o yeye ndiye alinilea mimi kisiasa. Kwa hivyo mimi namheshimu kwa sababu ndiye baba yangu kisiasa. Wakishikana na Raila Amolo Odinga. Tumeelewana vizuri? Akaniambia wako State House leo, wana sign pesa ingine inaitwa Kenya Urban Support Program ndio ikuje hapa Kisumu. Akaniambia my son enda unirepresent, na akanituma na huyu waziri wake Judith Olwoch. Na tayari ametoa shilingi milioni 5 ili iweze kuwasaidia kwa chakula. Sio iko sawa? Si profesa anajaribu kazi? Teach tire. Siko sawa hivyo? Kwa hivyo tunashirikiana national government na pia county government. Huyo ni msemaji wa serikali Isaac Mwaura akizungumza huko Nduru, county.